Naam, tukisalia kwa masala ya mafuriko na ukame ni kwa katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini Idris Ahmed ameonya kwamba mvua ya masika imeacha kunyesha jijini Nairobi na maeneo mengine ya humo nchini, lakini changamoto inasalia katika kutoa misaada kibinadamu kwa maelfu ya watu walioachwa bila makazi. Matamshi haya yalikaririwa na viongozi wa chama cha ODM ambao wameitaka serikali kuharakisha shughuli ya kuwapa makazi mbadala watu walioachwa bila makazi, wakiwemo wale waliofurushwa kutoka kwenye ardhi iliyo kando na mito. Huku mvua masika ikionekana kupungua jijini Nairobi na maeneo mengine ya humo nchini, shirika la Msalaba Mwekundu humo nchini leo lilionya kwamba maelfu ya watu walioachwa bila makao kutokana na mafuriko na wengine kufurushwa kutoka ardhi iliyo kando na mito wanahitaji chakula, dawa na mavazi. We hope that we are going to plug this into the national response mechanism so that we avoid duplication, and then we also use the advantages of being able to distribute food and reach the affected population in a very coordinated manner. Viongozi wa chama cha ODM walipokuwa wakitoa misaada ya chakula na bidhaa nyingine kwa waathiriwa mafuriko kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu katika jumba la Orange, walitoa wito kwamba waathiriwa hao wapewe makazi mapya kwa haraka. The question that begs is, what are we doing to help the survivors of these horrifying ordeals and who continue to spend nights in the cold without a meal? Right now, the main concern is shelter for the people who have been affected and moved away from the riparian areas. And as a leadership in Nairobi, we want even the continued clearing of those riparian areas to take a humane face. Viongozi wa upinzani walalamika kwamba watu wengi wamefurushwa kutoka kwenye ardhi iliyo kando na mito, hususan katika mtaa wa Madhare, bila kupewa makazi mbadala. And therefore we are calling on a transparent process. Processes that is can stand the test of time, that can be accountable, and most importantly, we urge that it be driven by non-partisan or bipartisan arrangement. There is not enough housing if we're going to demolish 30 meters of riparian land. You're literally going to wipe out some slums, and I don't know where those people are going to go. Huku akitoa wito kwa misaada zaidi kutoka kwa hisani, viongozi hao walisema usambazaji wa misaada utaanza jijini Nairobi, Mavoko katika kaunti ya Machakos, Budolangi katika kaunti ya Busia na Nyando katika kaunti ya Kisumu, miongoni mwa maeneo mengine. Give us Maena, Darubini.